siku sio kama kile Ijumaa tuko watu wanapo swali watu wakimaliza swali afu panya road wanaingia mimi ndo paka road afu tuelewa dawa ya paka Spanya bwana na dawa ya panya spaka kija sio tunatafuta changu ni kwanza nasitikiza hapo mwenye ataelewa tu mimi mwenye sielewi vile tunasema fika tu mwafaka. Wewe mbona wewe ulikuwa ile ndio kwa sana kwa kwani? Ndio panya wewe. Sasa sio mimi sio panya. Wewe ndio panya? Angalia mimi sio panya. Nakuuliza vizuri. Na mimi sio panya. Wewe ndiye ngenea katudai ya panya paka, mimi paka. Mimi najua. Unajua bana. Sasa mambo kama yale yenu tukaje usitende kwa hapa. Unisitende kwa napiga ile mbaya. Unapiga wewe piga nao. Unapiga unajua upigana. Ngoja kwanza. Humani msikogopi vile vile. Takomba sana. Mbona haya? Ndoza kwako hizo, ndoza kwako hizo saki. Hizo mesume wapi hizo, mesume wapi? Mwanangu uliza China huko. Unawakani unavoinama huko sijua kama nini. Mimi mwanangu mesume wa China kupigia ngunu ngumi. Unawaza ngumi ngapi? Na tifamu ya stali hizi? Stali tatu. Hey. Stali ya kwanza. Ya kwanza nda kuzipanga. Ya pili. Na kwepa. Ya tatu mbio. Mtu mwongo mwangalia macho anaogopa. Mimi mbaya. We taila wewe. We ndo chizi. Unaongopea watu eh? Mimi sio mimi nangu nani ongea. Mtu mwongo mwangalia macho unaongopa wewe. Na kuhusu? Wajiangalie wewe. Mimi vipi? Una namba za kubibu lakini sio polisi. Na kunajia kupita sio jeshini. We haya tu. Ya uso wewe. Wewe niangalie kwa umse kimnene sio sabufa huu. Uniambie chochote. Wewe ndo azimu wewe. Wewe ndo taila. Mimi sio kwa kujua. Na nguyo. Bali za asubuhi. Za asubuhi muulize jogoo aliyoamka asubuhi akapiga ramli. Wewe ndio ufanye jogoo au? Umerogwa nini? Wewe ndio mwanangu. Umekoma sura kama chupa ya kibuku. Meno kune kama ziko ya jinsi. Na wewe mwenye kolomero kaa hapa jela kuku. Mosiko nyuma karai. Visigino kaa vikombe vya kahawa. Jiangalie wewe. Jiangalie mi TV. Mashafuka paka mwenye mawazo. Na wewe mwenye sura pale kachenga za toko. Mimi usisemi. Wewe usemi nini? Kwa kaa konzi. Wewe tumekuja hapa kuja kumbwana. Ah jamani ngoja subiri. Subiri. Ah ngoja kwanza acha ugombi. Acha ugombi wewe. Muache. Nasikiliza ngoja subiri. Malaria mbishi kufa wewe. Jambazi anarukaruka standing yake moja tu mwendo asimu. Moja mbili kwa jambazi. Mimi nakuheshimu sana unajua. Nisikilize wewe, nisikilize mimi. Kwani sasa kama unajiongea unaumwa. Mimi nipata kipo ni siko sawa. Sawa bwana. Kwa nini? Kwanza kupigana hayapo. Ndio. Au sema bwana. Lengo kuelekezana. Lengo kuelekezana. Sasa anavyokuwa na shobo kama sasa leo saluni. Unaje muone. Yategemea. Kwa nini mzee mtu wali hapo? Nijiangalie kwa hiyo mnanichangia. Wewe una mikitu. Unanichangia na una mikitu. Mnanichangia. Ni wewe. Nyinyi kwa nini yangu moja tu? Ngoja mwanangu tulia. Mnaweza kuja kwanza. Mnaweza. Sasa kwanza. Nini? Mare mbrunzi ya kuwa na mwili. Ndiyo. Meosele. Nalijua hilo lakini alipigwa na mwili. Ndiyo. Mimi ndo fatu. Kia! Oya, mwana utulie, tulie. Mwaoge. Kumbefi. Hili wewe. Nini? Wewe kwa mfano mimi ni kupigia ba mimi, ni kupeleke watu. Hospitali babi. Wakishindo kule. Dispensary. Kula kishindo. Kukala madawa. Na kula kishindo. Hospitali mpya. Ipo wapi? Mwontuari. Taira. Taira mwenyewe. Mwendo wazimu nini wewe? Sisi nini wewe? Umekoma visura kama vijibuchungu. Ya tegemea. Mwendo wazimu wewe. Na mimi siongee na watu wasiokuwa na elimu. Na mimi siongee na makrezi. Wewe umesoma wapi elimu yako? Shule ya msingi Mochwali. Mochwali pana shule pana? Ndio. Baada ya hapo kaenda wapi? Kaenda zangu. Nikumbushe basi. Kumbusha kuna ndio nikumbushe. Wewe usiongee naye. Baada ya Mochwali kaenda wapi? Kaenda zangu. Ulaya. Ulaya? Ulaya yeah. Kufanya nini? Ulaya kusomea lugha sita. Lugha gani? Lugha ya kwanza Kiingereza, ya pili Kizungu, ya tatu Kimombo, ya nne English, ya tano language, ya sita Kizuruselo. Na mtu mungu amwangalia macho Ulaya gani? Sikinondoni. Kinondoni Ulaya pale. Eh. Umerogwa nini wewe? Chizi nini? Wewe taila wewe. Yeye hapa ni lazima unaona mamako. Wewe muoni? Hapa nalikwa. Wewe wapi? Mimi mkaguzi. Wewe mkaguzi. Wewe mkaguzi wa nini wewe? Watu wanaweza kibaya na wazuri. Wewe? Eh. Kwa hiyo mwenyewe umejikagua unavyojiona. Mimi niko fit. Umeulamba hapo, julikani ngasa na kotinyo. Mimi sema mvasara kama ndo kwenye harusi. Mimi kidogo kiniangalia unajua diweni wakati wao ndo kwenye vikao. Baraa nyinyi. Diweni wakati umekwama. Mwana, umesikia wewe cheko sikiliza. Eh. Wewe ongea na mama yako sawa? Eh. Usiende usifuatilie mimi. Wewe unapoongea maneno yako uangalie unavyoongea. Kwanza kwenye kari si ulimba. Maneno yako tofauti na umri ujue. Mimi mama yako au mimi mama yako? Ah, yani ufanana na mama yangu mimi hapa. Huyu kama mama yangu. Alafu ndo kama faza. Nimefanana na mama. Eh, mato. Ndiyo. Ala Saiba? Ndiyo. Almaruf. Ehe. Binako na. Mimi? Ndiyo. Ah, mimi naitwa Mr. Kindweku aka Domaranyodo. Ndiyo. Nimezaliwa kwa makusudi naishi kwa bahati mbaya sura yangu mpya lakini miguu zamani. Na kweli na kweli miguu zamani. Ndiyo. Ungesoma sana ungekuwa mama nitie. Na wewe tayari jina lako nani? Mimi. Eh. Unaulizwa kwa jina lako. Naongea na wewe. Unaulizwa kwa jina lako. Wewe hapo. Kwani mko ongea nani? Mimi naongea na huyu. Haya basi. Wewe si wachizi?
Naitwa mnyama pori mselangosi ni kitongozi askosi kama unabisha katiza mbele yangu tuangalie baba. Wewe ngeni katemie. Sasa ukatize. Ah. Sasa mkatize mlango mrembo jina lako wewe. Jina langu hilo. Kumbe wewe uko chini sana kwenye hapo. Wewe unaitwa nani wewe? Mimi. Wewe unaitwa nani? Ah, mimi jina langu liko fresh kidogo. Liko fresh hapo. Wewe unaitwa nani?